Hatujafika mbali, kila mkuu wa chombo anionyeshe ilani yake aliyokuja nayo. Maana hapa tunakuja kufanya kikao cha kazi. Tunaanza na jeshi la polisi. Hata ukiinua tu juu hapo nitaiona. Kama huna, nyanyua tu mkono, tujue mkono hauna ilani, unaunyanyua tu. Mkono hauna kitu. Uhamiaji, mkono hauna kitu. Hatari kubwa, na baadaye nitakapomaliza haya kikao chetu kinakuja baadaye, kikao hicho nitalazimika kukiahirisha kwa muda ili kila chombo waje humu ndani na ilani ya CCM, kwa sababu ni kikao cha kazi cha kuwa na mikakati. Niwasomee kidogo tu ili mjue kwa nini ilani hii ni muhimu kwenu. Nyinyi sio wanasiasa, lakini mnatekeleza kazi za CCM. Chombo hiki kama kitabu hiki huna. Kama huna, kwanza utajua tunataka kutekeleza nini. Sisi tunakuelekeza. Sasa kama huna, hamtatengeneza mpango. Hilo lilikuwa la kwanza la chemsha bongo.